Maji pale Mzima Springs. Inatoka pale na bomba inapelekwa mpaka kule Mombasa. Na wakaji hapa hawana maji. Kulikuwa na Mzima 2 program ambayo ingekuwa imetekelezwa. Jamaa anakuwa anasema tio nimepata hazina hakuna pesa. Hazina hakuna pesa. Sasa mwaka moja na nusu hakuna pesa. Pesa zapatikana lini? Kila siku wanaongeza ushuru, wanarogota pesa kila siku mabilioni, inaenda wapi? Hiyo Mzima tu ingekuwa imetengenezwa sasa ingekuwa inafanya kazi. Alafu kuna mabarabara hapa ambazo zilikuwa zimepangwa. Mimi mwenyewe nilikuja na Uhuru, mnakumbuka? Kalo Uhuru hajatoka. Kuzindua hili barabara ambayo inaitwa Bura, Muganga, Undanyi, Mbale, Mtu wa Mwagodi. Sio? Si tulizindua pande ile? Sasa watu walikuwa wanataka mimi niende kule niangalia vile kazi imekwama. Niende niangalia sijui matrakta zimebaki pale. Kufanya kazi gani hiyo? Kazi bure sana. Mimi mwenyewe nimekuwa waziri wa barabara na ujenzi. Na hiyo barabara ambayo mnaona hiyo mimi ndo nilipanga wakati nilikuwa waziri. Wakati nilipanga hiyo najua hii Voi ilikuwa inakwisha Matate tu. Ilikuwa Voi Matate Undanyi. Kule ndio DC alikuwa anaishi. Mimi ndo nilitoa pale Matate kapeleka mpaka kule ni Taveta mpaka mpakani huko. Si mimi ndo nilifanya? Hamnikona mimi nikiwa waziri mkuu nikipanda katika tingatinga pale. Haingetengenezwa kama mimi singesimamia. Na vile vile juzi mliona walikuwa wanafanya kazi kwa hii reli. Walikuwa wanafanya kazi kwa hii reli. Hiyo ndio mimi ndio niliambia Uhuru. Hii reli ya zamani tufufushe. Maana yake hii SGR unajenga naenda pande ile, lakini tu kuna reli ambayo ilijengwa hapa na Mwingereza MGR ambayo imelala kama magofu. Tufufushe. Kwanza tukaenda tukafufua barabara ya nini bandari ya Kisumu. Tukafufua. Sasa ikawa ndio reli kutoka Kisumu Nakuru mpaka Kisumu tukafufua. Ikatengenezwa, ikaunganishwa na hii SGR pale Naivasha. Sasa mizigo inatoka Mombasa mpaka Naivasha inachukua ile mpaka Kisumu inaenda na meli mpaka kule Uganda na mpaka kule Tanzania. Sasa nikasema kuna zingine. Iko hii ya Voi Taveta mpaka Moshi inaingia Arusha. Kuna hii nyingine ambayo inatoka Nairobi mpaka kule Nanyuki. Kuna nyingine inatoka kule Gilgil mpaka kule Olkalau. Nyingine inatoka pale nini Konza mpaka Magadi. Nyingine inatoka kule Eldoret mpaka Kitale. Hizo ni reli zilijengwa na Mwingereza zilikuwa zinalala tu. Kaambia Uhuru tuziatengeneze zote. Na zimezitengenezwa sasa zingekuwa nafanya kazi. Lakini hii serikali inalala. Hata kama Uhuru angeendelea mbele ingekuwa sasa inaendelea. Hao wanasema hakuna pasi. Hakuna pesa. Uhuru alikuwa anatoa pesa wapi? Hata hao watu kibaki miaka 100 zijazo bado kutakuwa hakuna pesa. Yale maneno walikuwa wanasema, walikuwa natoa ahadi kwa wananchi ati hoo tutasikia, tutasaidia mahasla, tutasaidia mama mboga, tutasaidia jua kali, tutasaidia boda boda. Hiyo yote ilikuwa ni takataka kama kunyamba kwa punda. Sisi tuko na mpango kamili kama ODM ambaye tunatekeleza. Ni sababu tunataka wananchi waingie ndani ya ODM. ODM ndio ngao. Ngao hiyo ni uta. Ni mshale. Ni mkuki ya kushika hatamu ya utawala. Nataka vijana waingie ndani ya chama, wakina mama,
Vijana ni wanakuwa nguzo ya chama. The youth are the vanguard of the party. Lakini wa mama ndiye maua ya chama. Wa mama.